msimamizi wa soka ni TFF. Unajua TFF na bodi ya ligi hawa ni watu ambao wanashare mawazo. Kwa maana kwamba yani kukitokea jambo lolote TFF ndo anakuwa mwakilishi wa nchi kwenye swala la michezo, mpira wa miguu. Lakini pia sasa yeye bodi ya ligi wakiona hapa tumekwama, lazima waende TFF wakasema bwana, sisi mmetupa majukumu ya kusimamia mpira au kusimamia ligi. Kwa hiyo sisi hapa tumekwama, tunaomba ushauri kutoka kwenu. Kwa hiyo sasa wale ndo wakatoa. Lakini kupitia hili lazima yani kila mmoja akae kwenye nafasi yake ili tuone je hili linatatuliwa vipi. Kwa maana kulikuwa na uwezekano baada ya Yanga kwenda kazi kukarudi majibu kwamba bwana inabidi mkaanzie nyumbani kwenye au tuseme kwamba kwenye hizo taasisi ambazo zinasimamia mpira kwenye nchi yenu, si ndio hivyo? Lakini sasa je kulifanyika hilo? Yani hapo tuone kwamba je kama kulifanyika hilo, je kwa nini majibu ya kutoka mapema? Ndio sasa utajua kwamba hapa kuna namna, kuna watu hawakai kwenye msimamo, yani kuna watu kwenye madaraka yao bado hawajakuwa sahihi. Yani ndio hicho mimi nataka nifahamu kama kuna taarifa zilitoka baada ya kasi, baada ya Yanga kurudi kasi, ikatokea tayari wao wameshapewa go ahead kwamba nendeni mkaanzie nyumbani kwenu au mkaanzie kwenye nchi yenu husika, alafu then mtakuja kwetu. Sasa je, baada ya kurudi waliandika barua au walidharau, walipuuza? Kama walipuuza, hiyo ni changamoto kwa sababu hauwezi kutolea majibu kwenye hilo. Lakini kama walitoa taarifa na wakashindwa kushughulikiwa kwenye yale matakwa yao au barua ikufika mapema, labda na wao wakapewa majibu kwamba bwana tumekubali na hili tulifanyia kazi, hapo sasa ndo changamoto. Lakini kama ingekuwa barua hii imetolewa mapema, mimi naona kwamba jana tungesikia kwamba sisi tulishaandika barua baada ya kutoka kasi, tukaambiwa hivi na hivi na hivi. Ndio vitu ambavyo tunatarajia kuvisikia. Na vyo na hao yote tumeyaona, hao yote pia tumeyasikia. Yanga baada ya ile mechi wakatoa malalamiko kupeleka kasi, lakini baada ya hapo walivorudi hatujasikia chochote. Bodi ya ligi wakapanga tarehe ya mchezo. Hapo sasa unaona kwamba hapa kuna namna moja ama nyingine. Tayari hawa hizi timu zote, kwa sababu hii sio kwa Yanga tu. Unaona Simba saa hizo wamekaa pembeni kwa sababu hili haliwagusi wao. Lakini ila sasa tunasema kwamba hili sasa kwa Yanga, hili ni sekeseke kubwa sana. Yaani sisi hili tunalichukulia tu kwa udogo hivi. Kwa ukiangalia kwa macho mawili tu ya nyama, unaweza kaona ni swala dogo, lakini kwa muonekano mkubwa, ukitumia jicho la tatu lenye hekima, hili ni swala kubwa sana na mpira wetu unaenda sehemu pabaya sana. Kwa jicho la tatu hilo. Yes, yani ukiangalia kwa jicho la tatu. Sio langu mimi tu, mtu yoyote ambaye anapenda michezo. Yani hii ni ngumu sana. Wengine wanasemaga nyama ngumu unatafuna itafuniki, na baadaye unatakiwa umeze hivyo hivyo. Sasa kwenye kumeza hapo kuna mawili. Ikukabe ama umeze au ipite. Kama unaweza ukatafuna nyama au kala chochote ikapitia kwenye njia ya hewa, njia ambayo haistahili kupitia. Sasa hapo ndo unaweza kuona pengine kwenye bodi ya ligi na Young Africans namna ambavyo kupo kwa moto. Kwenye lugha nyepesi utapaliwa, ndo hicho ambacho kinachoendelea sasa hizi. Kwa hiyo kuna wakati hapo naweza kafika watu wakapaliwa. Watu watapaliwa. Lakini pia matakwa ambayo wanayataka Young Africans, CEO wa bodi ya ligi kuu wanataka ajiuzulu. Pengine kwa ufahamu wako wewe, na Young Africans ambavyo sababu amezitoa, wanataka ajiuzulu CEO wa bodi ya ligi. Wewe unatazama vipi, na pengine wako sahihi na zile sababu ambazo wamekuja nazo wao? Unajua haya mashinikizo ya kiongozi kujiuzuru, yani haya hayatakiwi tu kutoa Yanga kama Yanga. Tunaamini kwamba ndio Yanga ni timu kubwa, tunasema kwamba inaleta mpira wetu kuendelea. Lakini je, nataka niulize swali kwa watazamaji lakini pia hata kwako, kwamba una watoto au una wanyama labda 16 au wanyama 20. Ikatokea sasa mnyama mmoja amekimbia, yuko kwenye hatarishi, amekimbia. Je, utadili kumtafuta yule mnyama au utawafikisha hawa 19 waliobakia alafu then baadaye ujue namna ya kumpata yule mnyama mwingine? Jibu ni kwamba hapa utaanza kwa hawa ambao waliobakia 19, utakaa nao vizuri ili wafike sehemu salama. Na ndo hicho ambacho hapa TFF lazima au bodi ya ligi lazima wakifanye, waone je kuna umuhimu ndio wa uwepo wa Daya Afrika kwenye ligi yetu, kwa sababu tunaamini kwamba ni timu kubwa, lakini muda mwingine lazima wafanye maamuzi mazito, maamuzi magumu ambayo kila mmoja atajua kwamba hii bodi ya ligi kweli imesimama watu. Yani huku kulegalega, na ndio maana unaona hata Daya Afrika wanapata nguvu ni kutokana na kulegalega ambako huenda walishaonyesha tangu mwanzo. Yani ingekuwa kama hawajaonyesha hicho kitu tangu mwanzo, haya yote asingetokea. Mimi niseme kwamba kitu kimoja, yani lazima tujifunze, na lazima kila mmoja atakayekuwa anapata nafasi kukaa kwenye kile kiti cha bodi ya ligi ajifunze kupitia hili.